mpaka ina gani huyu? Angalia na nipo hivi na. Paka basi ungano kata pepo pepo mpaka ana ina gani huyu? Eh? Na kasa kabisa yani. Mpaka kweli huyu. Ama nitembee hivyo hivyo. Nitembee hivyo hivyo akachanguka shauri yake. Eh? Amezuia huyo. Amezuia gani ngana ameingia kata hiyo kata pepo pepo ngana kata pepo pepo. Eh? Yakata zipaka huyu kweli? Eh? Mambo gani haya? Sijaona na shangaa ni paka gani huyu? Eh? Mtambao naye. Usirushe mawe mwanzo angalie. Angalie, ngana ngana kweli kata pepo pepo ni paka huyu. Ni paka huyo. Eh? Angalie. Eh? Ni paka ina gani? Nandro ya jibu. Ngoja ngoja. Mwache macho. Macho. Mwache macho.